Ally Kamwe, moja katika watu wazito kabisa kutoka pale katika klabu ya Yanga, moja katika wasemaji ambao wanajulikana sana kutokana na ushawishi wake mkubwa, lakini vitu vingi vikubwa zaidi ambavyo anavifanya kupitia klabu ya Yanga. Ameweza kuibua gumzo kubwa sana baada ya kuchukuliwa hatua kali kabisa na uongozi, baada ya kuonekana kwamba katika upande wa maadili amefanya vibaya sana na kufungiwa kwa muda wa miaka miwili. Moja katika vitu ambavyo vimekuja kuibua gumzo kubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika ujumbe ambao Ally Kamwe aliweza kuachia mpaka ukaibua gumzo kubwa kama hivyo, mpaka ukaibua kesi kubwa ambayo ilikuja kupelekea mambo yote haya. Ally Kamwe alikuja kuposti katika peji yake ya Instagram akianza kusema na kwamba, na leo sio mara ya kwanza, huu ni muendelezo. Ni kama mechi 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penalty nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Moja katika peji ndefu kabisa ambayo alikuja kuiachia pale Ally Kamwe, ambayo ndo ilikuja kuibua gumzo kubwa sana baada ya kuonekana ya kwamba anauchana uongozi, anawachana waamuzi, ya kwamba one time waamuzi wa kwenye mpira ama marefari wanakuja kuwapendelea wachezaji wa Kolo, ambapo Kolo alikuwa anaizungumzia Simba. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuibua gumzo kubwa sana mpaka kupelekea Ally Kamwe kuhudhurishwa pale katika bodi ya maadili. So katika siku ya leo bwana, Ally Kamwe alikuja kuhudhuria pale katika Sports Arena ya Wasafi FM asubuhi kabisa, kitu ambacho kilikuja kikaibua gumzo kubwa sana baada ya watu wengi sana kuhudhuria pale, lakini pia kushuhudia interview ambayo alikuja kuifanya Ally Kamwe. Alikuja kufafanua moja katika kesi ambazo zilikuja kutokana na hii message yake ndefu, kusema ya kwamba alionekana ya kwamba ameweza kuwatukana bodi ya mpira yani TFF pamoja na bodi ya mpira ya taifa. Moja katika vitu ambavyo vimeweza kusababisha yeye kuibuka na kesi kubwa zaidi ni hizi vitu viwili, baada ya kuonekana ya kwamba anaongea kitu ambacho hana uhakika nacho, lakini pia ni bila ya uchunguzi na kuwapaka matope TFF. So hii hapa imekuja kuwa gumzo kubwa sana. Lakini katika upande mwingine kuna watu maarufu ambao tunawajua vizuri katika game, katika industry mbalimbali. Katika upande wa Bongo Flava bwana, kuna Shorobwenz, Stamina kutoka Motown, lakini pia kuna Roma Mkatoliki ambao pia walikuja kufunguka vitu vingi sana. Shorobwenz alikuja kusema ya kwamba mtaani maisha ni magumu, mnapokatiza riziki za vijana muwe mnaangalia nyuma yao kuna watu ambao wanategemea. Huyu Ally Kamwe ni mpambanaji kama wapambanaji wengine tu, mpira so wadui. Kazi hiyo hiyo unayomsimamisha juzi tu imemjengea mama yake nyumba, mpaka vijana wale ungaunga au wawe vibaka ndio mnafurahi. Moja katika jumbe nzito ambazo alikuja kuziachia Stamina Shorobwenz kutoka Motown, ambapo alikuja kuweka Insta story yake pale akifunguka ya kwamba kazi ambayo alikuwa anaifanya Ally Kamwe ni kubwa, na Ally Kamwe ni moja katika wapambanaji ambao sisi mtaani tunao. Ni moja katika watu ambao wanapambana kujenga heshima ya familia yake, kuwalisha familia yake pamoja na kutunza watu wa nyumbani kwake. Hiyo kazi ambayo unakuja kumsimamisha ni kazi ambayo imemfanya juzi tu kuweza kumjengea mama yake. So kwa upande wa Shorobwenz, hii hapa imekuwa ni moja katika vitu vikubwa zaidi, vitu ambavyo vimemgusa sana. Lakini pia katika upande wa Roma Mkatoliki alikuja kusema ya kwamba kweli soka letu kivyetu vyetu, yaani tuna tabia tofauti kabisa za ajabu. Badala tupush Ally asamehewe au afutwe adhabu, maisha yaendelee, mtu anapush anasema hata Medi na yeye afungiwe, then akasema SMH. Moja katika vitu ambavyo pia Roma Mkatoliki alikuja kuvifunguka pale kuonesha ya kwamba hajapendezwa na kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, baada ya adhabu nzito kabisa ya Ally Kamwe. Then kuna watu ambao wanashinikiza na watu wengine waingie katika adhabu, lakini pia kuna watu wengine ambao wanafurahia juu ya mchongo huu mzito kabisa wa Ally Kamwe kuweza kumuathiri na vitu vingine kama hizo hapo. So inaonekana ya kwamba moja katika vijana wenzetu, vijana wapambanaji kabisa, ameweza kupoteza ajira. Moja katika vitu ambavyo ni vibaya sana, kwa sababu one time ni mtu ambaye anategemewa nyumbani, ni mtu ambaye anategemewa kutafuta na kutunza familia yake. So mimi nataka unipange hapa kwenye uwanja wa comment issue
ya Ally Kamwe kupata adhabu kama hii hapa, wewe umeweza kuipokea kwa namna gani? Nipange hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ official genius, na hii hapa ni G2 Media.